Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 11, saa 12 hii asubuhi. Kipindi Utupe Riziki Yetu ya kila siku, Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka huduma ya Neno la Uzima Awed Eternal Ministries. Kama unavyojua, tumekuwa tukiongea habari ya funguo za kusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Tumeshakuwa na ufunguo wa kwanza ambao tumeuita urejesho, tumekuwa na ufunguo wa pili ambao ni ufunuo, na tumeongea kwa kiasi kikubwa siku kadhaa zilizopita. Na jana nilikupa summary ya mambo 6 ya msingi ya kuzingatia ili ufunguo huu wa ufunuo ufanye kazi, ambayo yanapatikana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6 hadi wa 16. Unaweza kufuatilia kipindi cha jana na vipindi vilivyopita kupata huo muhtasari wa mambo 6 ya msingi ya kuzingatia. Lakini leo nataka tusogee kidogo. Kama nilivyokuambia, kila ufunguo una msingi, una msingi au meno yanayofanya ufanye kazi. Kule kwenye ufunguo wa urejesho tuliona meno kadhaa, ikiwemo kuheshimu watumishi wa Mungu kwa njia ya utoaji wa sadaka kama mama mshunami, makubaliano ya kiagano ya kimkataba kama Jonathan na Daudi, hekima ya mfalme kwa Suleiman, jinsi alivyotatua ile kesi ya mama wawili walioileta wakiwa mmoja amefiwa na mtoto na mwingine amebadilisha mtoto wa mwenzie. Na hiyo yote ni misingi ya kuhakikisha kwamba ule ufunguo wa urejesho unafanya kazi. Kadhalika kwenye imani, napo kuna msingi, na msingi mkubwa wa ufunuo kwenye kuna msingi, na msingi mkubwa wa ufunuo ni imani. Msingi mkubwa wa ufunuo ni imani. Sasa ukisoma Biblia utagundua imani imesisitizwa karibu mara 4 kwa nyakati tofauti, ya kwamba ni jambo la msingi kwa mwenye haki kuwa nalo. Na sio tu la msingi kuwa nalo, lakini Biblia imeunganisha imani na maisha. So inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Hii sio habari ya kwenda mbinguni peke yake, ni habari ya maisha ya duniani. Mwenye haki ataishi kwa imani, maisha kwa ujumla. Na kwa hiyo tunazungumzia habari ya maisha ya hapa duniani, ikiwemo hali yako ya kiuchumi. Mara 4 kwenye nyakati tofauti kwenye Biblia imesisitiza, maana yake hili si jambo la kupuuzia. Soma Biblia katika Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, ametusisitizia ya kwamba ili tuishi kwa ushindi, tuwe na maisha ya mafanikio, unahitaji kuwa na imani. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Personally, imani yako binafsi. Unahitaji kuwa na imani ili kuishi maisha ya kawaida duniani, ikiwemo haja zako za kiuchumi. Na hii ni msingi wa ufunguo wa ufunuo. Kusoma Galatia sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inatuambia namna hiyo. Galatia sura ya 3 mstari wa 11, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu, angalia, mwenye haki ataishi kwa imani. Habakuki, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Galatia, Paulo anatuambia mwenye haki pia ataishi kwa imani, sio kwa sheria. Bali ukiendelea kusoma ule mstari, anasema mstari wa 12, na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Maana yake unaweza kuchagua kuishi kwa amri, kuishi kwa kanuni kama Isaya ile sura ya 28 inavyotuambia, au uishi kwa imani. Kwa hiyo imani ni msingi wa maisha, na maisha ni uchumi. Kwa hiyo uchumi msingi wake ni imani. Angalia pamoja na mimi Warumi sura ya 1 mstari wa 17, pale nyuma kidogo. Paulo tena anasisitiza kwenye kitabu hiki cha Warumi ya kwamba ili uishi maisha ya ushindi unahitaji imani, ikiwemo utoshelevu wa kiuchumi. Warumi sura ya 1 mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Maana imani inakuwa toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo imani ni ufunguo, ni msingi wa ufunuo. Katika Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38,
Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 tunaambiwa tena ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 Biblia inasema namna hii, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Alafu inasisitiza jambo la msingi kwenye Waebrania, naye akisita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo sio imani tu, imani ambayo haina kusita. Mtu natakiwa kuishi kwa imani pasipokuwa na shaka. 11 Waebrania ule mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nayo inasisitiza bado, ili mpendeze Mungu unahitaji kuwa na imani, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo huhitaji kusita, lazima uamini ya kwamba Mungu yupo na kwamba anawapa thawabu, anawapa zawadi, anawapa ujira wale ambao wanamtafuta, na usisite. Nataka uone kama Biblia inasisitiza mara 4 pengine na zaidi kwa aina tofauti ya kwamba ili uishi unahitaji imani. Imani ni msingi mkubwa sana wa kukufanikisha kiroho, ikiwemo kiuchumi, na huu ni msingi, ni jino la ufunguo wa ufunuo. Kesho nitaendelea kukufafanulia jinsi imani ilivyo msingi wa ufunguo wa ufunuo, na uweze kutumia msingi huu kwenye ufunguo huu wa ufunuo ili uweze kufanikiwa kiuchumi na kuwa na maisha ya utoshelevu duniani. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye kipindi cha kesho saa 12 asubuhi. Amen.